Jeshi la Iran lasema hakuna silaha za Marekani zitakazovuka mlango bahari wa Hormuz. Jeshi la Iran limetangaza kuwa Jamhuri ya Kiislamu haitaruhusu tena silaha za Marekani kuvuka mlango bahari wa Hormuz na kuingia katika vituo vya nchi za kanda hiyo. Limesema kuwa njia hiyo ya kistratejia majini sasa iko chini ya udhibiti wa kimkakati wa vikosi vya ulinzi vya Iran. Kuanzia sasa na kuendelea, tutaruhusu silaha za Marekani kuvuka mlango bahari wa Hormuz na kuingia katika vituo mbalimbali vya kanda hii, amesema msemaji wa jeshi la Iran, Brigadier General Mohammad Akraminia. Anasema nchi yoyote inayotaka kupita kwenye njia hiyo ya majini lazima ifuate utaratibu kwa usimamizi wa vikosi vya ulinzi vya Iran ili kupita bila madhara, amesema Brigadier General Akraminia katika shughuli ya 40 ya mkuu wa zamani wa jeshi la Iran, Meja Jenerali Abdurrahim Mousavi. Kwa mujibu wa Brigadier General Akraminia, sehemu ya magharibi ya mlango huo wa baharini iko chini ya uongozi wa jeshi la walinzi wa jeshi la mapinduzi ya Kiislamu, huku sehemu yake ya mashariki ikisimamiwa na jeshi la wanamaji la jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Waziri mkuu wa zamani wa Qatar ameeleza katika mahojiano marefu aliyofanyiwa na televisheni ya Al Jazeera kwamba mfumo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran uko imara zaidi hivi sasa kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Hamad bin Jassim Al Thani aliwahi kuwa mfikishaji ujumbe wa Marekani kwa Iran mwishoni mwa muongo wa 1990. Katika mahojiano hayo na Al Jazeera, waziri mkuu huyo wa zamani wa Qatar amesisitiza kwamba kuishambulia kijeshi Iran haukuwa uamuzi uliochukuliwa papo kwa hapo, bali ni sehemu ya ajenda ya muda mrefu ya waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu ya kubadilisha ramani ya Mashariki ya Kati, yaani Asia Magharibi. Kwa mujibu wa Hamad bin Jassim Al Thani, tangu wakati wa Rais Bill Clinton, utawala wa Kizayuni umejaribu kutumia kila njia ili kuisukuma Marekani kwenye makabiliano ya kijeshi na Iran kwa kisingizio cha mpango wa nyuklia wa Tehran, lakini serikali zilizopita za Marekani, zikiwemo hata ya muhula wa kwanza ya Trump, hazikushawishika kuanzisha vita kamili dhidi ya Iran. Tofauti ya mara hii na zilizopita ni kwamba Netanyahu amefanikiwa kuishawishi Washington kwa kuiahidi kuwa vita hivyo vitakuwa vya muda mfupi na vya haraka na kwamba utawala wa Iran utaanguka ndani ya wiki chache tu. Waziri mkuu wa zamani wa Qatar amelibainisha hilo kwa kusema Netanyahu alikuwa ameiaminisha Marekani kwamba itachukua wiki chache tu kubadilisha mfumo wa utawala wa Iran, lakini nimeshaeleza mara kadhaa kwamba wao hawaujui muundo wa utawala ulioko nchini Iran ambao umejengwa kwa muda wa miaka 47 tangu Shahi alipopinduliwa. Mfumo wa utawala wa Iran hivi sasa uko imara zaidi kuliko ulivyokuwa huko nyuma. Hamad bin Jassim Al Thani ameongeza kuwa wa Iran watafaidika na vita ili kustawisha uwezo wao wa kijeshi na kiteknolojia kama inavyopasa kufanywa hivyo pia na nchi za Ghuba ya Uajemi. Uchambuzi wa aina hii haujafanywa na Hamad bin Jassim Al Thani peke yake. Wataalamu wengi wa kimataifa nao pia wameyafikia hitimisho sawa na hilo. Ndani ya Iran kwenyewe, Al-Larijani, katibu wa zamani aliyeuawa shahidi wa Baraza Kuu la Usalama la Taifa, aliwahi kusema, ni hakika kwamba sisi tuko imara zaidi kuliko tulivyokuwa hapo kabla. Tumejiandaa katika kipindi cha miezi 7 au 8 iliyopita, tumetambua na kurekebisha udhaifu wetu. Kwa upande mwingine, mashirika ya kiintelijensia na kijasusi ya Marekani naye pia yameionya Washington kwamba kucheza bahati nasibu ya tamaa ya kukaribia kusambaratika mfumo wa utawala wa Iran ni kosa la kistratejia. Ripoti ya siri ya Baraza la Taifa la Intelijensia la Marekani ambayo ilitayarishwa kabla ya vita kuanza ilieleza bayana kwamba hata kama litafanywa shambulio kubwa la kijeshi litaweza kuangusha mfumo wa utawala wa Iran kwa sababu mfumo huo umebuni protokali maalum zinazouhakikishia kubaki hata kama viongozi wake wakuu watauawa. Susan Maloney, mtaalamu mwandamizi wa masuala ya Iran katika taasisi ya Brookings, ameelezea tathmini hiyo kama uchambuzi wa kina kiuelewa kuhusu utawala wa Iran na taasisi na michakato ambayo imeanzishwa kwa miaka mingi. Sauti zinazofanana na hizo zimesikika pia kutoka hata kwa maafisa wa usalama wa utawala bandia wa Israeli. Yaakov Amidror, mwenyekiti wa zamani wa Baraza la Usalama wa Taifa la utawala huo wa Kizayuni, ametamka wazi kwamba Iran, tofauti na nchi nyingi za eneo ambazo yeye ameziita bandia, ina muundo wa kina wa kisiasa na kiutamaduni na uliokita mizizi ya kitaasisi, na kwamba kucheza bahati nasibu ya tamaa ya kuanguka papo hapo utawala wa Iran mara tu baada ya kupata kipigo kikubwa cha kijeshi ni tathmini potofu isiyo na msingi wa ufahamu wa hali ya huko. Amidror amebainisha pia kuwa eneo la Asia Magharibi linashuhudia marekebisho ya kimsingi na kwamba si sahihi kuweka tamaa ya aina yoyote juu ya kuanguka haraka mfumo wa utawala wa Iran. Hamad bin Jassim Al Thani, aliyekuwa waziri mkuu na waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Qatar, ambaye huko nyuma aliwahi kutahadharisha juu ya hatari ya vita kupitia ujumbe aliyoweka kwenye mtandao wa kijamii,
Amebainisha pia kwamba hatua hiyo ya kijeshi haina manufaa kwa eneo na kwamba Marekani imewasababishia madhara washirika wake katika Ghuba ya Uajemi kwa sababu Magharibi haizishiriki katu na kwa dhati nchi za eneo hilo katika uchukuaji maamuzi yanayohusu mustakabali wao. Kwa mujibu wa Hamad bin Jassim Al Thani, kinachojiri hii leo si mgogoro wa kupita tu, bali ni mabadiliko ya kimkakati ambayo yataiathiri Mashariki ya Kati na miongo kadhaa. Wakati huo huo, uchambuzi wa wanafikra mbalimbali unasisitiza juu ya kosa la kihistoria la kimahesabu lililofanywa kwa kueleza kwamba kudhani kuwa mashinikizo makubwa ya kijeshi wiki kadhaa tu inaweza kusambaratisha muundo wa nguvu ambao umezatitiwa kwa karibu miongo mitano ni udhanifu na mawazo hewa yanayokinzana na tajriba ya huko nyuma, kuanzia Iraq na Afghanistan hadi kwenye viitwavyo vikwazo vya kulemaza. Kwa maneno mengine, sio tu Iran haitadhoofika katika medani hii, lakini pia itanufaika na vita kwa ajili ya kuimarisha uwezo wake wa kiulinzi na kiteknolojia. Huu ndio ukweli ambao afisa mkuu wa zamani wa Qatar pamoja na wachambuzi waandamizi wa Marekani na Israeli wanautamka leo hii kinaga ubaga, ya kwamba mfumo wa utawala wa Iran hivi sasa uko imara zaidi kuliko ulivyokuwa huko nyuma. Vilevile, wizara ya ulinzi ya Iran inasema kubalini haki za Iran au mkabiliwe na kipigo kingine cha kijeshi. Wizara ya ulinzi ya Iran imesema maadui Marekani na Uzayuni wanapaswa kukubali haki halali za taifa la Iran au wasubiri kushindwa tena katika nyanja za kidiplomasia na katika uwanja wa vita. Msemaji wa wizara ya ulinzi ya Iran, Brigadier General Reza Tlaibkanian, ametoa matamshi hayo Jumanne mjini Tehran. Anasema bila kupata haki halali na za uhakika, adui hataweza kujinasua kutoka kwenye kinamasi alichonaswa ndani yake. Ameongeza kuwa Iran, ikiungwa mkono na mahudhurio ya watu wake uwanjani, imeonyesha uwezo wa juu katika mapambano na diplomasia. Ikiwa adui hatakubali matakwa halali ya Iran katika diplomasia, anapaswa kutarajia kushindwa tena katika uwanja wa kijeshi. Tlaibkanian amesema uwezekano wa kushindwa tena adui unatabirika kutokana na hali halisi katika eneo la magharibi mwa Asia, na kwamba taifa la Iran litakuwa mshindi wa mwisho wa vita hivi vya kulazimishwa. Vilevile amesema tishio lolote jipya, uchokozi au ukiukwaji wa sheria wa adui utakabiliwa na jibu kali la mwisho na la kujutisha. Kukimbia mara kwa mara kwa meli za kijeshi za Marekani kutoka eneo la mzozo kunaonyesha azma na uwezo wa vikosi vya jeshi la nchi hiyo, na anasema tuko tayari kikamilifu kutoa jibu la kujutisha kwa uchokozi wa aina yoyote, amesema Brigadier General Reza Tlaibkanian. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.